Akatiagi. I'm gonna tag it. Hatiagi had a woman. It's good. Okay. Yes. Let's go. Good. Yes. Leave it. Good. Apo amgusa. Chapu. Babu kamata mtoto wa team mpaka atulie. Yes, good job. Yeah, come on, get it. Let's go. Okay. Mama. Okay. Yeah. Yes, good. Yes. Okay, leave it. Leave it. Hey, come here, dear. Nasikia isee hadira. You go faster. I'm going to ask you again. I'm going to be a check. Yote anajua. Hayagusi mtoto afu njoo mgeni mchukue mtoto. Sasa ukija kumchukua mtoto alikungati. Linakupiga pushi usimguse. Hakulikungati. Sasa mtu aje aseme ngata. Babaki. Thank you.
Mdogo sana huyo. Yes. Okay, leave it. Hai mwanangu. Angalia kuwa makini.